Welcome to Financial Literacy Class 101. Our topic today is Biashara Tano Kenya, ambazo ukianza utaomoka. So to the returning subscribers, asante juu ya kurudi. Pia kama uko mpya, ensure umefinya subscribe button kwa sababu haja yangu ni kukupea financial advice ili ukue financial educated so that we boost the financial literacy level in the community, hoping that one day you'll be financially successful. So, biashara kwanza tunafocus ambao ni spare parts. Spare parts. Ukianza hizi biashara, especially number 6, utaomoka. So, spare parts, jua gari yote ambao unaona kwa barabara, lazima at one time ipate itahitaji spare part. Juu gari huwa inarepairiwa after every 10,000 kilometers. After 10,000 kilometers, vitu kama brake pad lazima zikuwe zimeisha. Pia unakuta part zingine maybe part ndani utakuta tu part zimeisha. So, spare parts is a very lucrative business. Tena another thing, spare parts unaweza pata from you can import from Uganda. Na juu unashangaa biashara ya spare parts nitatoa do ya kwanza wapi? The only thing unahitaji, kama we uko na sales kidogo, unaweza anza unabuy kutoka local traders, alafu unauzia mechanics, alafu ama una outsource, unachukua tu kapati kamoja, unajua kwenye utanunua uko Gikomba, unakuja unauzia mechanic. Wangapi wameenda kwa mechanic wao akaambia part fulani haiko? Ebu nipige simu. Sasa huyo plug mwenye anapigiwangwa, we ni unafaa kwa hiyo. Na nakwambia utaomoka. Utagrow mdogo mdogo, tukupe financial advice, ili uweze kugrow business yako na utakuwa salama. So kitu ingine muhimu sana ni pharmacy. Pharmacy ukianza utaomoka. Anything yenye inahusu dawa. Hakuna binadamu wako willing kurisk maisha yake. So leo kama sisikii vizuri, lazima nigaramie hiyo, nilipe hiyo bei. So ukiuliza, najua unashangaa, pharmacy nitaanza aje? Ujue pharmacy, si lazima wewe ukue daktari, si lazima wewe ukue na hizo license. Chenye unahitaji, you need to hire experts. Andika wenye wako na thibitisho. Unaweza hire mtu akusaidie na credentials zake ili upate hizo certifications from Kenya Medicine Poison Board. Ukishapata hizo documentation zote na license zote zenye zinahitajika na umehaya expertise, utaweza kurun hii biashara. Jua profit margin ni kubwa sana. Juu one thing about pharmacy, hakuna mtu yuko kujanga kubageni kwa biashara yako. Watu watakuwa nasimama tu pale kwa biashara yako. Ukiwa juu, one thing, mtu hajui dawa ni gani. Haoni hiyo hata handwriting ya daktari. Na siku hizi daktari tushaenda kwa revolution. Hakuna daktari. Daktari wote lazima waandikie mtu akanunue dawa. So hiyo ni gap unafaa kujaza kama uko na capital. Yeah. Na kama pia unaanza, si lazima uanze chemist kubwa, unaweza anza kadogo, you scale it, alafu iende juu. Hiyo ndio tunaitanga bottom up. Kitu ingine ni petrol station. Nani anajua petrol station? Wa every liter of fuel, wana making up to 9 shillings. As much as 9 shillings per every liter of fuel. Lakini hao ni wale the big fish kina rubies, wenye tunajua hizo ni Kenyatta wanauza. Wewe si lazima uanze hivyo. Unaweza anza na pump moja. Especially local mashinani. Mimi nimekuwa mahali petro ilikuwa inauzwa wakati wa 160 bob, alafu hapo ilikuwa very local place in Masailand walikuwa nauziwa 200 shillings. Unakuta petro kwa kawaida ilikuwa inatoka 160 bob, najua saizi kwa 189, alafu walikuwa nauza 200 shillings. So unaweza anza ni uko mashinani, place yenye maybe technology haijafika, anza na pump moja ama unaanza nini. In fact uko hata hako nauza na pump, walikuwa nauza na drum ile ya kupima na liter. So si lazima pia uende huko, unaweza anza petrol station yako, anza tu na ka pump moja, you'll be able to scale your business na utakuwa salama.
tujue petrol station ni very lucrative. Kwa sababu nini petrol station hatuwezi vis, nini hatuwezi operate bila nini petrol station, gari zote zinatumia petrol station, kama ni product zote, hata kisiagi huwa inabebwa na gari ili ifike kwenye imefika. So consumption ya diesel na petrol hatuwezi cheza nayo. Ingine ni timber. Najua unashangaa timber aje. Ebu angalia nyumba yako, angalia tu features venye nini, venye mbao inauzwa. Hata bedi yenyewe, yenye unajua tu ni kambao kamoja na kengine kama pigwa, bado iko na bei. So, tujue timber business, timber huwa zinauzwa per inch. Na ujue nini, it's a very lucrative business. Chenye unafaa pale ni jua venye utajiposition. Jukua na surplus ni muhimu sana. Pale unaweza kuwa tu umeweka post 10, lakini ukuange na supplier. In case customer akuja kuambia kuna 10 acres na anataka kufensiwa, kesho uko na plug, atakuja aweze kukudistributiwa. Juu, lazima tuelewe where to position ourselves in this. Juu kwa sales ni muhimu sana. Juu wenye wanatoanga msituni wa hawana soko. Soko ni wewe ndio tegemeo. So unaweza anza biashara ya mbao. Ukiona mbao maybe mahali kuna mbao kumekwa tu mabati peke yake. Tena uzuri wa hii biashara ya timba haitaji nini? Yes, naelewa ni capital intensive juu biashara yenyewe, lakini haitaji atujenge magorofa kubwa, nyumba kubwa. Unahitaji tu kupata plot iko free. Ikiwa free, mnaandikiana contract na mwenyewe unafanya, after mmeandikiana contract utakuwa salama na utaweza kuanza biashara yako na displays tu kidogo kidogo, as long as ukwenda plug. Nani anajua bei ya table kama ya mahogany, bei yake iko juu sana. Jua tambao ndivyo iko juu. Biashara nyingine you never get wrong ni farming perishables. Nani ajui nyanya juzi ilikuwa inauzwa 15 bob? Alafu nani atapika chakula yake bila nyanya na kitunguu? Kulima vitu kama nyanya, vitunguu, chenye unahitaji ni kufanya market analysis. Na hiyo financial literacy class 101 tunaweza kusaidia. One thing kama tumetoka just from rainy season. Najua size ni August 1st 2024. Tumetoka from a rainy season. Ujue hiyo time yote ya rain, crops hazikuweza kugrow vizuri. Nyanya ziliungua, vitunguu ziliungua, pia tomatoes kwa sababu mvua ilikuwa mingi sana. Sasa kama unaweza ulikuwa umejistrategize, ulianza kulima maybe wakati the very last days za mvua, ujue saizi utakuwa soko na utaomoka. Lazima hapo lazima ukaunt ujue soko iko aje. Ukicrack tu soko iko aje, najua vitu zako zitaenda. Otherwise kila mtu kwa budget, lazima kila mtu akule. So ukiconcern kitu kila mtu anakula. Kama gari, si lazima kila mtu akuwe na gari. Kuna vitu zingine unauza lakini nini, si lazima kila mtu akuwe nazo. Sasa kitu kama unaniuzia kama charger, nahitaji tu charger moja in my life as long as simu haijapotea. Lakini vitu kama chakula lazima on a daily basis ninunue. So something else, yes, perishable kama potatoes. Potatoes ziko na bei mzuri sana. Juna nini, watu wote wanakula chipo, na pia nini, ukinunua, ukiwa na perishable ya chakula, you never go wrong. So kitu ingine ni butchery. Na juna shangaa, hii butchery itakuwa aje? Si butchery zote zinaeza. Butchery kuweka ni location. Location ni muhimu sana. As long as uko strategic location, jua kila mtu ananunuanga nyama kidogo kutoka ya 100 bob to 300. Na biashara kama Safaricom wana makingi bei, si kuuza ati services juu vyenye tu wako cheap. Wanauza kadogo kadogo credit ya 555 na nini, ili wanapata customer wengi. Nyama kila mtu ako willing na anaweza afford kukula nyama ya so per day. So jua biashara yako kwenye position na ujue butchery goes well. Unakuta butcheries wana, unakuta nini? Unakuta mwenye butchery ana butchery 4 kwa sababu ashakuwa cartel. Yanaendea nyama huko mashinani, ananunua ng'ombe 4, anakuja anakata nusu nusu kwa butchery zake zote. Nini, ukitaka recommend ya hizi biashara zote, kujua pharmacy unahitaji pesa ngapi, unahitaji license zipi, unahitaji kuiran aje. Nimetengeneza kitabu na nauza 210 shillings.
210 shillings. Utapata kila copy ni 210. Kumbuka ni kila copy, si copy zote. Utapata ufafanuzi wako. Nimekuresearchia about butchery, farming perishables. Kama uko employed na uko na cash, before uanze hiyo biashara ama uanze una idea, kuna mtu ana aspire anataka kujua one on one ili analyze soko yake na dream yake ni kuwa business person, pata namba yangu hapo. Utapata namba yangu, wasiliana na mimi na nitakupea kitabu yangu na uta appreciate it. Is nini inaeleza hizo dynamics zote. Asante.